Bro, mambo. Poa. Niko na swali. Uliza kakangu. Can you tell me, kuna mtu ameniulizia, kama kweli ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Barnaba kwa Biblia. Please niambie. Barnaba. Okay. I know of one Barnaba. Barnaba ambaye alikuwa ni apostle, kitembea na apostle Paul. Na wakati Paulo aliokolewa baada ile nuru kutoka mbinguni, baada ya kuwa Sauli mbaya sana ambaye alikuwa muuaji. Paulo alikuwa ni mtu mbaya. Na wakati aliokoka, alikutana pamoja na Yesu. Watu hawakuamini ya kwamba Paulo ni yule amekuwa mzuri. So they used this guy Barnaba, ambaye jina lake hasa sio Barnaba. Barnaba is a nickname, lakini jina yake kamili ni Joseph. Yeye kulingana na matendo yake mema, alikuwa ni mtu wa kutia watu moyo, alikuwa ni mtu ambaye kila mara ana wale wamevunjika mioyo anawatia moyo. Mtu ambaye alikuwa anachitolea, alikuwa anatoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. So jina lake likaitwa Barnaba kwa sababu ya uzuri wake. So jina lake lilikuwa linamaanisha mtu ambaye anatia wengine moyo. Huyo ndiye Barnaba ninayemwelewa mimi. Wow. Kumaanisha jina la mtu lina nguvu sana, ama yamaanisha nini ndugu yangu? Na pia inafanana na jina. Umewahi sikia jina Yesu apart from ile jina ambayo tunasikia kutoka this side of Western? Ambaye hawa ni wale wanakitaja tu. Lakini kwa maisha yako, umewahi sikia jina Yesu? Jina Yesu ina maana tofauti sana. Ina nguvu, ina mamlaka juu ya vitu zingine zote. Jina Yesu kumaanisha jina ina nguvu sana. Wakati pia wa zamani ya Old Testament, kuna Abraham ambaye alikuwa anaitwa Abraham. Lakini baada ya kukutana pamoja na Mungu, Mungu akabadilisha jina lake akamuita Ibrahim. Yani baba wa imani. Jina lina maana katika maisha. Unapoitwa jina jinsi ambavyo wewe unaitwa, jina lako linamaanisha nini katika maisha yako? Na zaidi, linamaanisha matendo yako. Hello, bro.